Namba 1 itakuwa ni ile ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, chikavu wanaume, ambapo pia kutakuwa kuna wanaanga wanaume nao pia. Wanamaji watakuwepo nao wanaume, lakini kutakuwa na wanawake chikavu. Jeshi la Kujenga Taifa wanaume watakuwepo na wanawake. Polisi nao pia watakuwepo. Magereza ni miongoni mwa wale ambao ndio watakaokuwa wanamalizia shughuli yenyewe. Naam, hao ndio magereza. Unaweza ukaona katika zile sare zao ama uniform kwa kimombo, wao wanatengeneza ile guard nambari 10 miongoni mwa guard ambazo zipo. Kwa upande wa wanaume 9, wanawake hawapo, yenyewe itakuwa ndo guard ya 10 ya mwisho. Sweepers wakiendelea kukamilisha kazi yao ni Sergeant Jeromid Festo Mikindo na Sergeant Juma Said Omar. Alafu kule nyuma sasa ipo ile brass band. Na wenyewe wapo, hawajasaulika kwenye tukio hili la leo, ambapo wenyewe bendi inaongozwa na Meja Abu Hamis Ali, anasaidiwa na Captain Twaha Mwenye Hamisi Makata, ndio ambao wapo. Rais sasa anakaribishwa ili kwenda kukagua pia bendi ama brass band. Sameja wa bendi naye ni afisa mteuli daraja la 2 Liv Selemani Mayuni. Kiongozi wa bendi huyo sasa Meja Abu Hamis Ali kiongoza taratibu kabisa ili rais aweze kuikagua. Na ndio maana unaona kwamba sasa hawapigi chochote, wametulia kwa kuwa na wenyewe ni zamu yao kukaguliwa, kama ambavyo imekuwa kwa gadi nyingine zote ambazo tayari zimeshakaguliwa hapa kwenye maadhimisho haya ya miaka 58. Sweepers na wenyewe wanakwenda taratibu kwa madaha, huyu akiinua mguu na huyu ameinua, huyu akitua na mwingine naye ametua mguu. Ndivyo ambavyo utaratibu wenyewe unakwenda kuhakikisha kwamba kila jambo lipo sawa. Naam, wana diplomasia mbalimbali, mwana Endoro Chenge naye pia yupo, mbunge huyo na ameshahudumu kama mwanasheria mkuu, moja ya watu ambao ni viongozi waandamizi katika nchi ya Tanzania. Wakatibu wakuu mbalimbali kutoka wizara tofauti nao wameonekana hapo. Bendi bado inaendelea kukaguliwa. Makatibu wakuu wengine hao wa wizara, lakini pia kuna wanadiplomasia, mabalozi na hata wakilishi wa balozi mbalimbali hapa nchini, na wenyewe wamekuwa ni sehemu ya kuja kujionea tukio hili ambalo linafanyika hapa Mwanza. Kwa wale ambao labda hawakuwahi kufika, imekuwa ni fursa kuweza kujionea namna ambavyo hata Mwanza yenyewe inaendelea kustawi tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzo. Kanali Lubinga naye namuona pale, watu wa chama hao. Lakini sasa hapa pia yeye kwa kuwa ni mwanajeshi, basi tukio kama hili anakuwa analielewa kwa uzuri na taratibu zake, namna ambavyo linakwenda na linavyotakiwa kuwa. Pindi ambako rais sasa anamaliza kukagua ile brass band na anaagwa, wanarejea sasa kwenye jukumu lao mara baada ya kuagwa, ambapo rais sasa akishamaliza shughuli yote ataelekea pale jukwaa kuu ambako ameandaliwa kwa ajili ya kukaa pale juu ili kuendelea na mambo mengine, ambapo baada ya muda si muda gwaride litapita mbele ya mheshimiwa rais na amiri jeshi mkuu kwa heshima, kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka. Na rais na anaweka madoido, angalia namna anavyokwenda kwa ukakamavu, naye anaonyesha
Kamanda wa gwaride anamuaga rais kwa anamwambia sasa kazi ambayo ulikuwa na ifanye imeshakamilika. Lieutenant Kanali Frederick Lawrence Nasari huyo naye anaanza kwenda kurudi katika eneo lake. Angalia rais anapotembea kikamavu, anaonyesha ile midundo inayopigwa inamhamasisha aweze kutembea kwa mwendo namna hiyo. Mbele yake yupo Generali Venance Mabeo, mkuu wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Wananchi wanamshangilia rais na namna ambavyo anatembea. Watoto wa halaiki nao wanatikisika taratibu. Naam, Kanali kuwa protokali huyo Wilbert Ibuge, na anahakikisha kwamba ule utaratibu na namna ambavyo rais anatakiwa apite kufika katika eneo lake upo sawia. Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, ndiye anakuwa kwanza kumpokea rais pale. Anapeana naye mkono mkuu wa mkoa, hali kadhalika pia, lakini pia namuona rais akiwa anapanda kwenda juu. Sasa watu wanapunga zile bendera walizonazo. Huo ni wimbo wa hamasa ya amani kutoka AIC Makongoro. Ndivyo ambavyo unaona wamevalia zile sare zao, zimeandikwa mambo ya uhuru miaka 58. Jukwani kule rais akiendelea kusalimiana na watu mbalimbali ambao wapo kwenye tukio hili. Salimiana na mke wa rais wa Zanzibar, Mwanamwema Shein, rais Spika Joe Justino Ndugai, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Ali Idi, makamu wa pili wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, waziri mkuu, spika wa Zanzibar anasalimiwa sasa, jaji wa Zanzibar, rais mstaafu wa awamu ya 3 anakwenda kusalimiwa waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Pembeni yake ukiondoa bendera ya rais unaweza kumuona wapo mawaziri wakuu wastaafu wawili, Edward Ngoyai Lowassa. Alikadhalika pia unaweza kumuona mtu amevaa miwani meusi hapo, Frederick Turai Sumaye. Rais bado anaendelea kusalimia kwanza wageni ambao wapo. Shibuda Magale John Momose Cheo naye anapewa mkono. Hali kadhalika pia karibu yao pale nilimuona kiongozi wa Freeman Ekaeli Mbowe, naye pia amesalimiana na rais, akiwa miongoni mwa wale ambao wamehudhuria tukio hili la leo, tukio la kihistoria ambalo linaweka mchangamano wa watu wa pande zote. Hii